Leo kuna aina nyingi sana za makanisa na dini duniani. Na haya madhehebu mengi yanasisitiza kwamba mafundisho na matendo yao ya kidini ni kweli na kwamba yana ukweli unaoongoza mbinguni. Hivyo tuweke kando mawazo yetu wenyewe na tuchukue muda kuelewa Mungu anachofikiria kuhusu hali hii na alichotabiri kuhusu hizi dini ambazo zitatokea duniani katika siku za mwisho. Kwa kifupi, lazima tuweze kusema ukweli kutoka kwa uongo. Basi lazima kuwe na viwango vilivyo wazi ili kuvipambanua, sivyo? Biblia inatabiri kwamba madhehebu 850 yatatokea. Miongoni mwao, tunapaswa kufuata dhehebu gani ili kuingia katika ufalme wa milele wa Mungu? Tukishindwa kupata jibu, imani yetu itakuwa bure. Hatuwezi kutembea njia sahihi na wokovu hautakuwa na sehemu nasi. Leo hebu tuangalie kwa makini unabii wa Biblia na tutende haki kulingana na mapenzi ya Mungu. Tuangalie Mathayo sura ya 13 mstari wa 24. Yesu akawaambia mfano mwingine, akasema, ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Lakini wakati kila mtu alipokuwa amelala, adui yake akaja na kupanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Mmiliki alipanda mbegu nzuri shambani mwake, lakini usiku kila mtu akiwa amelala, adui yake akaja na kupanda magugu. Mstari wa 26. Ngano ilipoota na kutoa masuke, magugu nayo yakatokea. Watumishi wa yule mwenye shamba wakamjia na kumwambia, Bwana, si tulipanda mbegu nzuri shambani mwako? Basi magugu yametoka wapi? Nani alifanya hili? Akawajibu, adui ndiye alifanya jambo hili. Wale watumishi wakamuuliza, je, unataka twende tukayang'oe? Lakini akasema, hapana, msiyang'oe, kwa maana wakati mking'oa magugu mnaweza mkang'oa na ngano pamoja nayo. Acheni ngano na magugu vikue vyote pamoja mpaka wakati wa mavuno. Wakati huo nitawaambia wavunaji wayakusanye magugu kwanza, wayafunge matita matita ili yachomwe moto, kisha wakusanye ngano na kuileta ghalani mwangu. Je, Yesu hakuja duniani miaka 2000 iliyopita kuokoa wanadamu? Kisha katika mchakato wa kuwaokoa wanadamu, mfano wa magugu na ngano ni ukweli muhimu sana. Kwa sababu kigezo kamili cha wokovu kimo katika mfano huu, Yesu asingalitupa fundisho hili kama halikuwa na uhusiano wowote na wokovu wetu. Je, angetupa fundisho hili? Kamwe. Hivyo, tuangalie sehemu ambayo Yesu aliuelezea mfano huu. Twende kwenye mstari wa 34. Yesu alinena mambo haya yote kwa makutano kwa mifano, wala hakuambia lolote pasipo mfano. Hii ilikuwa ili kutimiza lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii aliposema, nitafungua kinywa changu niseme nao kwa mifano, nitahubiri mambo yaliyofichika tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Mstari wa 36. Kisha Yesu akaagana na makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamjia wakamwambia, tueleze maana ya ule mfano wa magugu shambani. Akawaambia, aliyepanda mbegu nzuri ni mwana wa Adamu, Yesu. Yesu alisema kwamba alipanda mbegu nzuri katika shamba la ulimwengu huu, na akaeleza kwamba mmiliki aliyepanda hizo mbegu nzuri ni Yesu mwenyewe. Tuone mstari wa 38. Shamba ni wapi? Ulimwengu. Inarejelea ulimwengu huu, na mbegu nzuri ni wana wa ufalme.
Magugu ni wana wa yule mwovu. Mstari wa 39 unasema, yule adui aliyepanda magugu ni Ibilisi. Baada ya Yesu kupanda mbegu nzuri ya Injili katika shamba la ulimwengu huu, adui akaja na kupanda magugu miongoni mwa ngano. Mavuno ni mwisho wa dunia, nao wavunaji ni malaika. Kama vile magugu yang'olewavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho wa dunia. Mstari wa 41, mwana wa Adamu Yesu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka ufalme wake kila kitu kinachosababisha dhambi, na nani mwingine atavutwa? Watenda maovu wote. Toleo jingine linasema wote wanaoasi sheria, nao watawatupa katika tanuru la moto. Katika mfano huu, Yesu alisema katika mstari wa 30, kusanya magugu na kuyafunga matita matita ili kuchomwa moto, na akaifasiri katika mstari wa 42, watupeni wote watendao uovu wote waasi sheria ndani ya tanuru ya moto. Hatimaye magugu ni wale wanaoasi sheria kwa kutotii maneno ya Mungu. Katika mstari wa 30 Yesu alisema, kusanya magugu na kuyafunga matita matita ili kuchomwa moto. Kupitia mstari wa 41 na 42 yanayosomeka, wafungeni hao waasi wa sheria matita matita na uwatupe katika tanuru la moto. Tunaweza kuelewa kikamilifu kwamba magugu yanarejelea wale ambao hawayafuati maneno ya Mungu na ambao hawashiki sheria za Mungu na amri. Kupitia mfano wa magugu na ngano katika Mathayo sura ya 13, lazima tujue jambo moja muhimu zaidi. Aliyepanda ngano shambani alikuwa mwana wa Adamu Yesu. Baada ya Yesu kupanda mbegu nzuri ya Injili, adui yake alikuja na kupanda magugu miongoni mwa zile mbegu nzuri. Hapa tunaweza kuhakikisha kwamba mbegu ukweli wa Injili aliyofundisha Yesu katika siku za kanisa la mapema ilikuwa ukweli kamilifu na kamili zaidi. Hivyo, tukijua ni mafundisho gani yalitokea katika historia baada ya Yesu na mitume kuacha ulimwengu huu, tunaweza kuthibitisha wazi kwamba hayo si mapenzi ya Mungu bali ni uasi wa sheria uliotendwa na adui. Sasa tuhakikishe jambo moja zaidi na tuliangalie tena neno la Mungu. Tunaweza kulithibitisha kihistoria na katika mtazamo wa ukweli. Je, kulikuwa na ibada ya Jumapili katika siku za Yesu na mitume? Mnamo mwaka 321 BK, Konstantino Kaisari wa Roma aliondoa ibada ya Sabato kwa ushirikiano na Kanisa Katoliki, akishiriki mamlaka ya kisiasa wakati wa enzi za giza. Kuanzia wakati huu, ibada ya Jumapili ilianza kuonyesha nguvu yake. Mnamo mwaka 321 BK, Konstantino aliamuru sheria ya Jumapili. Kwa kuwa Jumapili iliamriwa kuwa siku ya pumziko, wale waliokuwa wameshika ibada ya Sabato walianza kusema, je, si bora kumwabudu Mungu katika siku hii takatifu? Hivi ndivyo ibada ya Jumapili ilivyoanza kuonwa kuwa siku ya ibada kwa Mungu hadi siku hii. Kabla ya hapo hakukuwa na ibada ya Jumapili kabisa. Yesu na mitume na wanafunzi wao na vizazi vilivyofuata waliishika siku ya Sabato daima. Mmiliki mwana wa Adamu, Yesu Kristo, alipanda mbegu nzuri ya Injili ili kuwaokoa wanadamu. Walakini baada ya hili adui yake akaja na kupanda magugu ili kuvuruga ukweli. Hivyo ndivyo Yesu alivyoeleza katika Mathayo sura ya 13.
Na pia katika Luka sura ya 22, Mathayo sura ya 26 na Marko sura ya 14 tunaweza kuona sehemu ya tukio ambapo Yesu alishika Pasaka takatifu. Katika siku za Yesu na mitume, Pasaka ilionekana kama ukweli kamili. Katika historia ya kanisa tunaweza kuona maandishi, tulipokea Pasaka kutoka kwa Bwana na lazima isiondolewe kamwe. Lakini Kaisari wa Roma Konstantino aliwaita maaskofu kutoka makanisa yote, naye akaiondoa Pasaka kwa ushirikiano na Kanisa Katoliki huko Nisea mnamo 325 BK. Chini ya ajenda ya kuamua tarehe ya siku ya ufufuo, kwa kweli waliondoa Pasaka. Hivyo hili limeandikwa katika historia ya Kikristo kama mabishano kuhusu siku ya ufufuo. Kuhusu ile pambano kuhusu siku ya ufufuo, awali ilirekodiwa kama mabishano kuhusu Pasaka. Pasaka hairejelei siku ya ufufuo bali Pasaka. Wakitaja tarehe ya Pasaka, kwa kweli waliambatanisha na siku ya ufufuo na kusisitiza, tuiadhimishe siku ya ufufuo Jumapili. Ilitolewa kushika siku ya ufufuo siku ya Jumapili kwa sababu ilikuwa sheria iliyokuwa imeshikwa tangu nyakati za Agano la Kale. Hatimaye waliondoa Pasaka kwenye Baraza la Nisea mnamo 325 BK. Kisha wakaanzisha desturi za kipagani kama Krismasi. Katika historia tunaweza kuona jinsi walivyovaa mavazi ya kondoo. Kama Yesu alivyoona mwisho tangu mwanzo, alijua mambo haya yatatokea. Hivyo alisema nini katika Mathayo sura ya 13? Mmiliki alipanda mbegu nzuri shambani. Alipanda Injili ya thamani inayotuongoza kwenye ufalme wa mbinguni. Hapa tunapaswa kuangalia kwa makini wakati adui alipoanza kufanya kazi. Lakini wakati kila mtu alipokuwa amelala, adui yake akaja na kupanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Kila mtu, umeona magugu kwenye shamba la ngano? Magugu yana nguvu zaidi kuliko ngano. Hata wanakuwa warefu kuliko ngano. Ingawa magugu hayapandwi, yanakuwa kiasili. Kibaya zaidi, adui alipopanda magugu miongoni mwa ngano, je, watafanikiwa zaidi kwa kiasi gani katika ulimwengu huu? Yesu tayari alitabiri kwamba kutakuwa na makanisa mengi kama magugu katika siku za mwisho kuliko makanisa ya kweli ya Mungu. Ukristo ulifyonza desturi za kipagani kama uchaji msalaba pia. Kulikuwa na mambo kama hayo kabla? Hapana. Petro, Yohana na Yakobo walishika Sabato na Pasaka, lakini hawakuadhimisha Krismasi na hawakuwa na desturi ya kula mayai kwenye siku ya ufufuo. Kitu kipya kilianza kuonekana baada ya Yesu na mtume kuacha ulimwengu huu. Siku ya ufufuo wakati mwingine huitwa Easter. Easter ilitokana na dini ya kipagani iliyomwabudu mungu mke Ostre huko Ulaya. Si ukweli halisi wa Mungu, bali ni desturi ya kipagani. Wakristo walilikubali hili. Kwa namna hii, mambo tofauti na Injili aliyopanda Kristo yalikubaliwa, na sasa makanisa yote huiadhimisha kana kwamba imetolewa. Kuhusu hali hii, Yesu alisema kwamba atawatenganisha watu wa kweli wa mbinguni na wa uongo. Tuangalie Injili ya Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana. Wakisema Bwana, Bwana, maana yake ni kusema Yesu, Yesu, atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Kama hatuwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni licha ya maisha yetu ya kidini yenye bidii, tungekuwa na huzuni iliyoje. Tunaweza kuona hapa jinsi Yesu alivyotangaza waziwazi, yeye asiyeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kuna sheria za mbinguni na kuna sheria za duniani. Ni nani anayeshika sheria za mbinguni kwa usahihi? Tunahitaji kufikiria kuhusu hili kwa uzito. Makanisa yote hushika ibada ya Jumapili, lakini kwa nini kanisa la Mungu linaabudu siku za Jumamosi? Kwa nini kanisa la Mungu linaadhimisha Pasaka? Makanisa mengine yote yanaweka msalaba juu ya jengo la kanisa. Kwa nini kanisa la Mungu halina msalaba? Kila mtu mnapaswa kudadisi kuhusu mambo haya. Ili kwenda mbinguni, unapaswa kudadisi kuhusu hili. Nikiwafuata watu wengi wanaonitangulia, nitaweza pia kwenda mbinguni. Ikiwa unafikiri kwa mashaka njia hii, ni hatari sana. Hapa imesemwa wazi, mtu yeyote afanyaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni anaweza kuingia mbinguni. Ikiwa kuna kitu tofauti na mapenzi ya Mungu, je, hatupaswi kuchunguza lililo sahihi? Kwa nini wanashika ibada ya Jumapili? Na kwa nini kanisa la Mungu linamwabudu Mungu siku za Jumamosi? Kwa nini kanisa linashika ibada ya Sabato? Wanapoiadhimisha Krismasi, kanisa la Mungu haliadhimishi. Kwa nini iko hivyo? Je, hampaswi kujua ni nani aliye sahihi? Unahitaji kuwa na swali. Imeandikwa, mkiwabatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini kwa nini wanawabatiza watu kwa vyeo na si kwa majina? Wanasema, mimi ninambatiza mtu huyu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni vyeo tu, si majina. Lakini Mungu alisema dhahiri katika Biblia, kwa sababu hii, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi lazima liwepo jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na jina la Roho Mtakatifu, si ndio? Kila mtu lazima mthibitishe hili. Ikiwa unafikiri kama nilivyoambiwa kuja kanisani na kubatizwa, ndivyo ninavyobatizwa, ni hatari sana. Baada ya kujua kila kitu, unapaswa kuweka katika vitendo. Mnapaswa kujua kama haya ni mapenzi ya Mungu au la. Ndiyo maana imeandikwa, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Tuone mstari wa 22. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo wachafu na kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia wazi, sikuwajua kamwe. Je, hamjui nani? Ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Kutenda uovu hurejelea uasi. Uasi unamaanisha kwenda kinyume na sheria, kufanya kitu kinyume na sheria na kutotii sheria. Hebu tufikirie maana ya kwenda kinyume na sheria. Kamusi inafafanua uasi kama kuvunja sheria. Kwenda kinyume na sheria au kuvunja sheria. Yesu anatufundisha katika Biblia kwamba wale wasiotii sheria ya Mungu na kwenda kinyume na sheria ya Mungu hawawezi kamwe kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ondokeni kwangu ninyi nyote mtendao uasi wa sheria. Waliwafukuza pepo wachafu kwa jina la Bwana, wakatabiri kwa jina lake na kufanya miujiza mingi katika jina lake. Ijapokuwa walifanya haya yote, Yesu aliwaambia, sikuwajua kamwe. Sababu ya Yesu kusema hawajui ni kwa kuwa walikuwa wameasi sheria. Sheria hapa inarejelea sheria ya Mungu. Kila mtu anazijua amri 10, sivyo? Amri ya kwanza ni usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili ni usiabudu sanamu. Amri ya tatu ni usilitaje vibaya jina la Mungu.
Amri ya 4 ni ikumbuke siku ya Sabato, uitakase. Sote tunajua kwamba amri 10 ni sheria za Mungu. Makanisa mengine yote yanajua vizuri kwamba Sabato ni sheria ya Mungu, lakini sasa yanafuata kanuni zinazokwenda kinyume na sheria za Mungu. Hivyo Yesu alisema nini? Ondokeni kwangu ninyi mtendao uasi wa sheria. Ijapokuwa mlitekeleza majukumu ya manabii, viongozi wa kanisa kama wachungaji na wazee, sikuwahi kuwajua. Ondokeni kwangu ninyi nyote. Hii ndiyo sehemu muhimu zaidi ya maelezo ya Yesu kuhusu magugu na ngano. Ikiwa hatuwezi kwenda mbinguni, imani yetu haina maana. Kama tusingeweza kwenda mbinguni, ingekuwa bora kufurahia maisha kwa kiasi ulimwenguni. Walakini sote tunaelekea mbinguni, tukimwamini Mungu, tukiwa na hamu ya kuwa na imani sahihi inayotuongoza sisi sote mbinguni. Mungu mwenyewe alikuja katika dunia hii katika mwili na kutangaza, wale watendao uasi sheria kamwe hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Wale ambao hawayafuati mapenzi ya Baba yangu hawataingia mbinguni kamwe. Hivyo Luka sura ya 22 inasema nini kuhusu Pasaka, ukweli wa Injili ya Agano Jipya ambayo Yesu alianzisha alipokuja duniani miaka 2000 iliyopita? Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inamwagikayo kwa ajili yenu. Bila shaka Yesu alitufundisha hili. Walakini hakuna kanisa isipokuwa kanisa la Mungu linaloadhimisha Pasaka. Baba alikuja katika dunia hii na kutangaza Pasaka, akitupa maagizo kwa ajili ya Pasaka. Baadhi ya watu wanasisitiza Pasaka ni siku ambayo Waisraeli walikombolewa kutoka utumwani Misri. Hivyo hatuna budi kuiadhimisha Pasaka, siku ambayo nchi yetu ilipata uhuru. Nimesikia kwamba baadhi ya makanisa hupanga tarehe ya Pasaka kwa uamuzi wao wenyewe kwa namna hii na kuiadhimisha. Walakini hiyo siyo tarehe ya Pasaka. Walawi sura ya 23 mstari wa 4 unaonyesha wakati wa kuadhimisha Pasaka. Bila shaka Mungu aliweka tarehe ya Pasaka akisema, Pasaka ya Bwana huanza jioni, siku ya 14 ya mwezi wa kwanza. Hivyo hatuwezi kuibadili sisi wenyewe tukisema siku hii ni Pasaka, siku hiyo ni Pasaka. Ndivyo ilivyo na Sabato. Mungu aliibariki siku ya saba na kuifanya takatifu, aliamuru kuwa siku takatifu. Walakini watu hawaabudu siku ya saba ya juma, bali katika siku ya kwanza ambayo haina ahadi yoyote kutoka kwa Mungu. Kwa nje wamestawi na kustawi sana kama magugu, lakini kwa ndani wao sio ngano ambayo mkulima anataka. Je, mkulima anajisikiaje magugu yanapostawi zaidi na zaidi? Anahisi kukasirika na kufadhaika. Ni kwa sababu wao sio kile anachotaka. Hivyo Yesu aliwaambia wavunaji nini katika siku za mwisho kupitia mfano wa magugu? Kusanyeni magugu na kuyatupa motoni. Kisha ikusanye ngano na ilete ghalani mwangu, ghala ya mbinguni. Kaka na dada, hapa tunapoweka maneno ya Yesu katika Mathayo sura ya 7 na 13 pamoja, tunaweza kuona ni nini Yesu anachotaka kwa kweli. Ili kuingia mbinguni, tunahitaji kufanya nini zaidi ya kutekeleza majukumu kama manabii, wachungaji, wazee na wengineo? Kwanza tunahitaji kujiuliza, je, sasa nimepokea ukweli wa uzima ambao Mungu alihubiri kuwaokoa wanadamu alipokuja duniani? Je, ninashika ukweli au la? Hili ni muhimu zaidi, sivyo? Hivyo Yesu akasema, ondokeni kwangu ninyi mtendao uasi wa sheria. Kutenda uasi humaanisha kwenda kinyume na sheria, kutotii au kuvunja sheria. Wanaweka amri ya ikumbuke siku ya Sabato na uitakase kwenye kuta za nyumba zao, lakini hawaishiki Sabato. Inasikitisha.
Hata hivyo, wana uhakika kwamba wanaweza kwenda mbinguni. Tuangalie Waefeso sura ya pili mstari wa 19. Hivyo basi, ninyi sasa si wageni tena wala wapitaji, bali mmekuwa wenyeji pamoja na watakatifu na pia jamaa wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Ni lazima tujengwe juu ya msingi wa imani ya mitume na manabii, msingi wa ukweli. Naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Ndani yake jengo lote limeshikamanishwa pamoja na kusimamishwa ili kuwa hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja ili mpate kuwa makao ambayo Mungu anaishi ndani yake kwa njia ya Roho wake. Hapa katika Waefeso sura ya pili mstari wa 20 imeandikwa, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Je, kulikuwa na mtume yeyote aliyeshika Jumapili, yeyote aliyeadhimisha Krismasi, yeyote aliyeweka msalaba juu ya kanisa, au yeyote aliyevaa mkufu wa msalaba? Kwa kuwa Biblia inasema juu ya msingi wa mitume na manabii, tunahitaji kujua kwa usahihi ni aina gani ya imani mitume walikuwa nayo. Biblia inatufundisha wazi, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Basi, mitume walishika sheria na kanuni gani? Kwenda kinyume na sheria, kuvunja sheria. Huku ni kutenda uasi sheria. Wanasema, je, hatujatekeleza majukumu ya wachungaji na manabii na kufanya ishara na maajabu ya ajabu? Tumefanya mambo haya yote kwa jina lako, Bwana. Mathayo sura ya 7 inatoa taswira ya tukio la hukumu ya Kristo katika wakati ujao, ambapo bila shaka Yesu alisema, sikuwajua kamwe. Kwa nini Yesu alisema hivyo? Hakutaja sababu nyingine yoyote, bali alisema tu, ondokeni kwangu, ninyi mtendao uasi wa sheria. Sikuwajua kamwe. Sheria ya Mungu ni muhimu sana na lazima tuikumbuke leo. Tunahitaji kuhakikisha kama imani yetu imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii au la. Yesu alikuja duniani kuwaokoa wanadamu, sivyo? Ili kuwaokoa wanadamu, alihubiri, kufundisha na kufunua ukweli wa Injili. Walakini makanisa yanayodai kumwamini Yesu leo hayana mafundisho ya Yesu. Inastaajabisha. Kama ilivyoandikwa katika Injili ya Mathayo, walimwambia Yesu nini? Bwana, Bwana. Walakini Yesu alisema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Watu wa aina gani wataingia mbinguni? Wale wanaozishika sheria na kanuni za Mungu na kufuata mafundisho yake. Wataurithi ufalme wa mbinguni. Sasa tuone baadhi ya kweli za imani ambazo mitume na manabii walishika. Tuangalie Luka sura ya 4 mstari wa 16. Yesu akaenda Nazareti alipolelewa na siku ya Sabato. Alifanya nini? Yeye alikwenda katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Ilikuwa desturi yake kuabudu siku ya Sabato. Akasimama ili asome. Katika Injili ya Luka sura ya 4, Yesu alitoa mahubiri juu ya unabii wa Isaya na akauelezea. Mathayo sura ya 12 mstari wa 8 unasema, kwa maana mwana wa Adamu ni nani? Bwana wa Sabato. Walakini makanisa yanayodai kumwamini Yesu leo hayashiki Sabato. Kwa kweli inashangaza.
Yohana sura ya 13 mstari wa 15 unasema kwamba mambo yote Yesu aliyoyafanya ni nini? Kielelezo kwetu sisi. Yesu alisema alituwekea kielelezo ambacho inatupasa kufanya. Yesu ni Mungu Baba katika Utatu Mtakatifu, sivyo? Je, tunaweza kufikiri kwamba Yesu, Mungu mwenyewe, haendi mbinguni ikiwa hakushika Sabato na Pasaka? Sivyo kabisa. Walakini alizishika ili kutuwekea kielelezo tufuate. Yesu alisema aliweka kielelezo kwamba watu wote duniani wanapaswa kufanya kama alivyofanya. Tunapaswa kufuata mfano wake wa kushika Sabato. Mitume waliendelea kushika Sabato, sivyo? Tuangalie tukio ambapo Paulo aliishika Sabato katika Matendo sura ya 17. Matendo sura ya 17 mstari wa 2. Kama desturi yake, Mtume Paulo aliingia ndani ya sinagogi na kwa muda wa Sabato 3 akawa anahojiana nao kutoka kwenye maandiko. Kila siku ya Sabato, Paulo alishuhudia kwa nguvu kwamba Yesu ndiye Kristo. Hapa tunaweza kuona kwamba Paulo aliifanya kuwa desturi yake kuabudu siku ya Sabato kama vile Yesu alivyofanya. Sheria, maagizo na kanuni zote ni sawa. Kwa kuwa Sabato ni sheria ya Mungu, sheria ya mbinguni, waliishika Sabato. Hizi zote ni kweli tunazoweza kupata kutoka kwenye msingi wa imani ya mitume na manabii. Tuangalie Mathayo sura ya 26 mstari wa 17. Siku ya kwanza ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi walimjia Yesu wakamuuliza, "Unataka twende wapi ili tukuandalie mahali pa kula Pasaka?" Akajibu, "Nendeni kwa mtu fulani huko mjini, mkamwambie, Mwalimu asema hivi, saa yangu imekaribia. Nitaiadhimisha Pasaka pamoja na wanafunzi wangu katika nyumba yako." Je, Yesu alisema ataiadhimisha Pasaka au la? Yesu alisema ataiadhimisha Pasaka na aliiadhimisha. Walakini Pasaka ambayo Yesu na mitume waliadhimisha iliondolewa na Kanisa Katoliki la Roma na Kaisari wa Roma. Vipi kama tukiondoa kutoka maisha yetu ya imani? Itakuwa inapingana sana na ni kosa kufanya hivyo. Pasaka na Sabato ziliadhimishwa na Yesu tunayemwamini na ziliadhimishwa na mitume vile vile. Yesu aliwatuma Petro na Yohana kuandaa Pasaka. Isitoshe, Yesu hata alisema nitaiadhimisha. Je, Yesu aliweka mifano hiyo ili kutupeleka jehanamu? Alituwekea mifano hiyo ili kutupeleka mbinguni, sivyo? Aliweka mifano ili tuweze kufuata sheria za mbinguni. Ndiyo maana katika Waefeso sura ya 2 inasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kwa kuwa imani yenu inapaswa kujengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, imani bila hiyo imani ni kama magugu. Kama magugu inamaanisha bandia. Kwa imani kama hiyo hatuwezi kamwe kuingia mbinguni. Haijalishi jinsi magugu yalivyo marefu, yenye nguvu na yenye mizizi kiasi gani. Kadiri yalivyo na nguvu, ndivyo yanavyozidi kumchukiza Mungu. Mkulima anafurahi ngano inapokuwa vizuri na yenye nguvu. Je, mkulima atafurahi ikiwa shamba lake limejaa magugu kila mahali? Ikiwa wewe ni mkulima, je, utafurahia hilo? Utakuwa na furaha kabisa. Nani alifanya jambo kama hilo? Yesu alisema adui alifanya hivi. Mungu hakuwahi kufanya jambo kama hilo. Tuangalie Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 1. Igeni mfano wangu kama ninavyouiga mfano wa Kristo. Ninawasifu kwa kuwa mnanikumbuka katika kila jambo na kwa kushika mafundisho niliyowapa.
Napenda mfahamu kwamba kichwa cha kila mwanaume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, nacho kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanaume anayeomba au kutoa unabii akiwa amefunika kichwa chake anakiaibisha kichwa chake. Naye kila mwanamke anayeomba au kutoa unabii pasipo kufunika kichwa chake anakiaibisha kichwa chake, kwani ni sawa na yeye aliyenyoa nywele. Kama mwanamke hatajifunika kichwa chake, basi inampasa kunyoa nywele zake. Lakini kama ni aibu kwa mwanamke kukata au kunyoa nywele zake, basi afunike kichwa chake. Katika mstari wa 3, nani ni kichwa cha kila mwanaume? Ni Kristo. Hivyo kwa maana kwamba hatupaswi kuuficha utukufu wa Mungu, kila mtu hapaswi kuvaa vilemba wakati wa ibada. Akifundisha kwamba kichwa cha kila mwanamume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanamume na kichwa cha Kristo ni Mungu, Mtume Paulo alikuwa akieleza sababu kwa nini kila mwanamke anapaswa kuvaa utaji. Na tuendelee na mstari wa 9. Wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Kwa sababu hii na kwa sababu ya malaika inampasa nini? Mwanamke awe na ishara ya mamlaka juu yake. Mtume Paulo alisema inampasa huyo mwanamke awe na ishara ya mamlaka kichwani mwake. Korintho wakati wa kanisa la mapema sasa iko Ulaya. Mtume Paulo alituma ujumbe huu kwa kanisa huko Ulaya. Wanawake waliendelea kupiga kelele kwa ajili ya usawa kwa wote, wanaume na wanawake, wakati wa ibada, wakisema, kwa nini wanawake tu wanapaswa kuvaa utaji wakati wanaume hawavai? Kisha Mtume Paulo akawaelimisha kuhusu sheria ya mbinguni. Mtume Paulo alisema, wanaume hawapaswi kufunika vichwa vyao, bali wanawake wanapaswa kufunika vichwa vyao. Hii ni kanuni ya kanisa la Mungu wakati wa ibada. Imewapasa wanawake wawe na alama ya mamlaka juu ya vichwa vyao kwa sababu ya malaika. Aliwaambia wanawake tu kufanya hivyo. Kanuni hizi zote za ukweli msingi wake ni imani ya kanisa la mapema ambapo mitume na manabii walitekeleza kazi ya Injili. Kwa kuwa historia yao ni nzima na imeandikwa katika Biblia, hatuwezi kuishi maisha ambayo yanaziacha sheria za Mungu, sivyo? Sisi sote tunapaswa kufuata mafundisho ya Mungu jinsi hasa Mungu alivyofundisha. Walakini wakati wa karne ya 3 na 4, desturi nyingi za kipagani ziliingizwa makanisani baada ya Yesu na mitume kuacha ulimwengu huu, na zimeenea sana makanisani leo. Wanaufanya ulimwengu uwe giza wakijifanya kuwa ukweli. Sasa kama nuru ya ulimwengu, hebu tuhubiri na tujulishe mafundisho ya Biblia kwa wale ambao hawayajui, mmoja baada ya mwingine. Lazima tusipokee kamwe karipio kali na gumu kama sikuwajua kamwe. Ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Lakini kusifiwa kama umefanya kazi kwa bidii, ukizishika amri za Mungu. Lazima ilikuwa ngumu kiasi gani kupatwa na dhihaka, mateso magumu na kudharauliwa miongoni mwa wale waasi. Natumaini kwamba wote mtatembea kwenye njia sahihi huku mkikumbuka kwamba Mungu atatuongoza kwenye ufalme wa mbinguni kama matunda mazuri. Asanteni sana.